Kundi hili wamebeba kilicho cha thamani kuliko vitu viharibikavyo. Kundi hili wamebeba vitu vya thamani kuliko hivyo vitu viharibikavyo ambavyo tumevisema hapo. Na vitu hivyo vya thamani ni vitu ambavyo sasa vimebeba asili ya Mungu, vinatokana na Mungu, na haviko kwenye fungu lolote katika dunia hii. Andika Wafilipi 3 mstari wa 8. Wafilipi 3 mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi. Nitaanza mstari wa 7. Nianze 6. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiyama ya wafu. Haya ni maneno ambayo Paulo alikuwa anasema mstari wa 8 mpaka wa 10. Na maneno haya yamebeba maana kubwa sana, sababu hapa anazungumza haya anayosema kwamba amehesabu mambo mengine kuwa si kitu kwake. Si kitu. Pamoja na kwamba kule mwanzoni alikuwa na juhudi nyingi kuhusu hiki na kile, kuhusu kukimbizana hapa na pale, lakini sasa anasema nimefika mahali nimeijua kweli, nataka kuishi kwa ajili ya ufalme. Na kwa ajili hiyo sasa nimeamua na nimeona vitu vingi ambavyo vilikuwa faida kwangu kipindi hicho. Nilikuwa naviona ni faida kwa sababu nilikuwa siwezi kuishi bila hivyo. Inategemea ni vitu gani. Nilikuwa siwezi kuishi bila hivyo, kwa hiyo vilikuwa ni faida kwangu. Lakini nikafika mahali nikavihesabu kuwa ni hasara, si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya Kristo. Kwa nini alihesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo? Kwa sababu kila alipokuwa anaishi katika hai, bado alikuwa anauona utupu ndani ya moyo wake. Yaani alikuwa anaona kuna mapungufu, kuna kupungukiwa. Kila alipokuwa anakaa, anaona ana kila kitu, ana hiki, ana kile, anafanya kazi ya Mungu, lakini anaona hata kuna kitu kimepungua. Sasa ndio akaona hapana. Basi ilipofika hiyo siku Bwana amekutana naye, akaiona ile neema, akafanya maamuzi, akaamua ayahesabu hayo kuwa ni upuuzi kwake, kwamba hayafai, kwa sababu tu aweze kumpata huyo, yani kwa ajili yake Kristo aweze kufikia nafasi hiyo. Na alifanya hayo kwa sababu kuna kitu alikiona. Hicho kitu alikiona alipochukuliwa akapelekwa mbinguni. Akaona ule uzuri ulio ndani ya Kristo.
Alipomwona Kristo katika uzuri huu, akaja akagundua yule niliyekuwa namtumikia huko duniani sio huyu. Kwa hiyo akafanya maamuzi ya kugeuza usukani wake ulikokuwa unaelekea wa kitumishi na mambo yake mengine ya kimaisha, ili aweze tu kufikia hiyo hatua ya kubaki akiuona uzuri wa Kristo kila siku katika maisha yake. Kila siku aweze kuona uzuri wa Kristo kwenye maisha yake na si vinginevyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho alikigundua, na si kitu chengine. Aliuona uzuri. Sasa uzuri aliuona kwa namna gani? Alimuona Yesu kwa jinsi alivyojifunua kwake katika ule utimilifu wake. Kwa hiyo akaona kila kitu kilichokuwa kimepungua ndani yake kiko ndani ya Yesu, na kila kitu ambacho alikuwa anahangaika akikitafuta kiko na Yesu. Kwa hiyo akaona, hapana, ili mimi basi niepukane na zile nilizokuwa nazo, harakati zangu mimi za hasira na hivi mpaka naua, eti kwa sababu namtumikia Mungu. Akasema, jamani, mbona huyu Mungu nimemkuta huku ni tofauti na sio yule? Kwa hiyo akasema, mimi naweka stop, sitafanya hayo, sitaenda kwa jinsi hiyo, sitaenda kwa ajili gani, na yahesabu yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mtu ambaye alimuona Kristo alafu akafika kwenye hatua hii ni mtu ambaye maji yamefurika kwake. Kwa hiyo haoni kitu chengine, ila kuna kitu amekiona kwa Kristo ambacho ndio kimebeba uhitaji wake wote. Na kile alichokiona kwa Kristo ndio sasa yeye anaanza kutengeneza mazingira ya namna gani akipate. Na hawezi kukipata akiwa nje ya Kristo. Hakipatikani kwa juhudi, kinapatikana ninapokaa na yeye. Nimekuwa nasema sana kuhusu Yohana mpaka akaweza kuandika kile kitabu cha Ufunuo. Nikasema alikuwa mpenzi wa karibu wa Yesu. Alikaa karibu na Yesu mpaka wale wanafunzi wengine walikuwa hawampendi, walikuwa wanamuona kama kimbelembele, lakini aliuona uzuri wa Yesu ambaye wale wengine ni wanafunzi lakini walikuwa hawajauona. Na ili aweze kupata kitu ndani ya Yesu hakukuwa na njia nyingine isipokuwa kukaa na yeye. Biblia inamtamka kwamba alikuwa anapenda kukaa kifuani kwake. Alikuwa anadeka, anakaa kama mtoto kwake. Labda wengine walikuwa wanamwambia, na wewe na umezidi. Kama vile unavyoweza kumwambia mtu, wewe umezidi, kila siku unamfuatafuata mtumishi, kila siku unamfuatafuata mama. Kuna kitu amekiona ambacho ameona katika vile anavyovihitaji atavipata kupitia hicho. Kwa hiyo sasa anaona, wacha nikae hapo karibu naye niweze kukipata. Nikikipata nitapata hivyo vingine. Neema iliyoko na yeye, mimi sihubiri habari zangu, mimi natoa mfano. Neema iliyoko na yeye, nikiweza kutembea kwenye neema hiyo, mbona vitu vingine pia vitakaa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana aliona hiyo kwa Yesu, Paulo aliona hiyo kwa Yesu. Akahesabu, hayo ni maamuzi alifanya. Paulo akafanya maamuzi, akasema, you know what? Kila kitu nilichokusanya kwa juhudi zangu kaa pembeni, na hesabu kama sijapata kitu. Kwa nini? Kwa sababu alivyovikusanya vilikuwa bado vinampa stress. Alivyovikusanya vilikuwa bado vinamgafilisha. Alivyovikusanya vilikuwa bado vinamsumbua. Moyo anakimbizana huku, moyo anafanya hivi, mara amedhulumiwa, mara hivi, mara vipi. Sasa haya masumbufu yote yanaleta dalili ya kwamba viko nje ya mkondo wa Kristo. Paulo akasema, mimi na yahesabu kuwa mafi ili nimpate Kristo. Akusema nimpate Yesu, nimpate Kristo. Na akasema hapa mwishoni, akasema ili nimpate Kristo. Anasema hivi, naam, mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Maana yake huyu alikuwa anafungwa na sheria. Kila siku, kila anapojaribu
kufanya kitu ama kwa jinsi alivyokuwa akiishi, kulikuwa na kifungu cha sheria kinamfunga cha Torati, kwa sababu alikuwa anamkosea Mungu katika hayo. Kwa hiyo akawa anasema kwamba nisiwe na haki yangu. Alikuwa anaishi kwenye haki yake, lakini aliona kwamba ule uzuri wake Kristo Yesu akiupata huo, atakuwa amepata kile ambacho alikuwa anahitaji. Akasema kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa amani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Sasa anapozungumza uweza wa kufufuka kwake, ndio pale alisema ili nipate Kristo, ni upate ule uweza unaotenda kazi, uweze kutenda kazi kwangu, kwenye maisha yangu, yaondoke kwenye ule usumbufu ambaye mimi nilifikiri hayo ndiyo maisha, lakini kumbe hayo sio maisha. Maisha ya masumbufu sio maisha. Maisha ya masumbufu ni maisha ambayo yanakuwa mimi nimekaa kwenye hemaya ya shetani. Kwa hiyo lazima nikutane na yale yanayohusu eneo hilo. Kwa hiyo Paulo anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Paulo anataka kumjua Yesu Kristo aliyefufuka, sio yule aliyekuwa anabeba msalaba. Anataka kumjua yule aliyefufuka, ambapo mauti haikuweza kumshika, ambapo kifo hakiweza kumshika. Chochote ambacho kilikuwa kinanifanya mimi ndo nakishikilia mimi. Kuna mtu anashikilia maisha yake hivi kwamba sina uwezo wa kushikilia maisha yangu. Relax. Maisha yako yakae mikononi mwake. Yeye ashikilie maisha yako. Utatembea na kuishi katika furaha yake na amani yake. Lakini utatembea kama spana mkononi. Maisha yako yanajaribu kuyashikilia wewe mwenyewe, lakini uwezi. Hatuwezi. Ndio maana ikifika siku unashangaa mtu anapiga makelele anakufa, lakini anapiga makelele ila hawezi kuzuia hicho kifo. Niliwaambia mimi siku moja, nikamwambia shemeji yangu alikimbia kifo kwa kukimbia, lakini hakuweza kukimbia kifo, lakini alitakiwa akutane na ule uweza uliobeba ufufuo. Akiwa na uweza huo, basi asingeweza kukimbia kifo. Angekaa na labda kile kifo kisingemkuta. So mpaka anakimbia, kilikuwa ni premature death. Kilikuwa ni kifo ambacho sio wakati wake, ndio maana anakikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ambacho kimetokana na Mungu cha wakati wangu kitanibebea amani, hata kama nitagongwa na gari, lakini kitanibebea amani kwa kule ninakokwenda. Nitaanza kukiona kabla sijagongwa na hiyo gari. Sasa mimi nitakuwa naona ng'ambo ya pili, sio gari nao nigonga. Gari imepewa kazi ya kunifikisha kwenye destination yangu. Kwa hiyo gari na crash mwili ili roho yangu iweze kwenda. Kwa hiyo nitaona ninakoenda na sitaona nagongwa na gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alitaka kuona huo uweza huo, ndio akasema mimi nimehesabu mengine yote yawe mavi. Sasa hawa watu wa kundi la tatu ndio hawa kina Paulo. Ni watu wanaobeba maisha kama Paulo alivyobeba. Ni watu ambao wamepoteza thamani yao kwa ajili ya Kristo. Sikwambii uende ukawe mchafu, sikwambii uende ukawe mjinga, sikwambii uende ukalale barabarani, kwa sababu huo ndio wewe umepoteza thamani yako. Kupoteza thamani yako ni ule utu wako kukabidhi kwake Kristo, alafu Kristo akae ndani yako. Kwa hiyo Kristo akikaa ndani yako, ule uweza wake wa ufufuo utafanya kazi ndani yako, kwa sababu yeye sasa ndio ataweka uzima ndani ya maisha yako. Na yale maisha yangu sasa yatawezekanika kufanyika yale yaliyokuwa hayawezekaniki, kwa sababu niko ndani ya ile system ambaye mafuriko yale ya Roho Mtakatifu, yeye kama mtendaji aliyeachwa hapa duniani kuyatimiza hayo kwa ajili yangu, anapata wepesi wa kuyatimiza, kwa sababu sasa amenipata, niko ndani ya hemaya yake. Lakini kipindi hicho chengine ilikuwa haiwezekani, tunasukumana. Siku mbili anasema na mimi, ndamsikiliza, hata hajaelewa nini kinaendelea, nishakimbia. Namsikiliza, nakimbia. Kwa kila siku ya kazi alionayo ni Helena, jamani Helena, acha hii. Hiyo si nzuri. Si nzuri. Inatakiwa ifike mahali ukae hapo. Awe anakuletea wale malaika ambao wako wanaotumika katika eneo hilo, wanaotumika kwa ajili yetu, wanakaaga hapo ili waweze kukuserve. Wanapewa, wampelekeeni Helena. Wewe uko umekaa nyumbani kwako unaona umeletewa, wanakaa wanaambia mpelekeeni Helena. Ukikaa unaona pesa imeingia kwenye simu,
Akasema mpelekeeni Helena. Kuna mtu amekuja habari njema kwa ajili yako. Wewe utakuwa ni mtu kusikiliza habari mbaya kila siku mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke hapo mahali tulipo. Tufanye maamuzi ili kumwachilia Roho Mtakatifu. Ana kazi zake za kufanya na sisi ili tuweze kufikia hapo mahali pa yeye kuachilia. Haachilii tu kwa sababu nimemwambia Roho Mtakatifu sasa nifikishe pale. Anaangalia mbegu hiyo inafaa kwa kuchanua ama kutokeza kwenye ardhi wakati gani. Kwa hiyo sasa kama ndani yangu kulikuwa kumebeba uharibifu, lazima ashughulike na ule uharibifu kwanza. Hawezi kuchipua. Kwa hiyo atashughulika na ule uharibifu kwanza, alafu ndipo aweze kuchipusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio mahali ambapo watu wengi huwa hawataki. Kipindi cha mbegu kukaa kwenye ardhi, sisi tuliookoka hatutaki. Tunataka haraka tu. Haya haraka yako kwa shetani. Lakini system ya Mungu imebeba utofauti. Paulo aliona hilo, ndio akasema mimi jamani sitaki. Ndio alifika kule mahali pa kusema mtu asinitaabishe sijui nini, nimebeba chapa ya Kristo. Yote hiyo alikuwa anamaanisha haya mimi nasema na wewe. Alikuwa anasema kwamba mimi sitaki mtu aniondoe hapa mahali nilipofika. Sasa kabisa mahali nimefika, nimemjua Mungu wa kweli, nataka nikae hapa. Msinisumbue. Msinisonge na mambo ya zamani na hiki na kile. Kwa hiyo Paulo aliona aweze kujua, yani aliuona ule uweza wa ufufuo wake ulivyokuwa unatenda kazi alipochukuliwa kwenda mbinguni katika zile siku 3. Na ndio maana alifanya maamuzi. Sasa wacha neno hili ambalo Bwana amelileta kwetu ama analileta kwetu, basi litupe sisi neema ya kuweza kufanya maamuzi haya. Tusimuweke Mungu, tusibebe, yani tumweke Mungu kwenye thamani yake ile ambayo anastahili kukaa. Tumweke Roho Mtakatifu kwenye thamani yake ile anayostahili kukaa, ili atuhudumie katika jinsi alivyoachwa aweze kutuhudumia. Sio kwamba yeye yupo tu kama mzururaji, ana assignment, ana kazi. Ndio maana aliachwa hapa. Kazi yake ni kukamilisha watakatifu. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha kazi ya huduma. Huduma gani aliyoiacha Yesu Kristo inatendeka kwa kanisa, ili sisi kama kanisa, mwili wa Kristo, tuweze kukamilishwa. Sasa hatuwezi kukamilishwa kwa system ambayo tunaokwenda nayo. Ndio maana mtu anayeonekana kwamba amekuwa sana kiroho ni mtu aliyoko hapa, kwa sababu hiyo ni system inayobebwa na akili na ufahamu wa kibinadamu. System hii inayosema na wewe namba 4 ni system ambayo inapita ufahamu, na lazima kuna kitu kifanyike. Lazima uende chini ya ardhi kwanza. Haitokee gitu hapo juu kwa juu. Lazima uende chini ya ardhi kwanza, uzikwe, alafu kae hizo siku zako huko. Ni nini ambapo Yesu atashughulika nayo? Kama ulikuwa mkaidi, anajua mwenyewe atadili na wewe vipi kwa kule chini ya ardhi. Na utakavyovumilia huko chini ya ardhi, ndio tutaona. Na tangu litaonekana linachipuka kwa juu, tunaona kuna mabadiliko. Wakati inachipuka huwezi kuona kijani, utaona kuna njano. Kuna njano, kijani fulani wanaita luminous green, sijui ni kijani ya rangi gani hapa, ambayo ni kijani iliyofanana na njano. Kijani iliyofanana kama njano. Ndio ukiona wakati inachipuka, kilichopandwa ni rangi nyeupe, lakini kinachochipuka kinaanzia rangi ya njano. Hiyo kijani ya rangi hiyo. Alafu kinapoendelea kukua, ndio ile kijani inaendelea ikikolea, kuonyesha kwamba sasa mtu huyu anakuwa katika uhalisia anaotakiwa kwenye huu ulimwengu sasa ambaye amechipushwa. Sasa rangi inaenda ikibadilika mpaka nafika kuwa mti huo ndio mahindi. Mti wa mahindi anakuwa sasa rangi ya kijani, ile kijani mpaka anafika kwamba ameanza kubeba, anakuwa amekomaa, ni rangi ya kijani. Huyu ni mtu anakuwa mpaka anafika mahali akishabeba matunda. Tabeba matunda, utaanza kuona mahindi yanachipuka kwenye zile zinatokeza. Mwisho mahindi yanazaa, yanajitengeneza tokea huwezi kuona hindi mpaka inafikia mahali hindi linafaa. Linaanza kuchumwa kwenda kujaribishwa kwamba lina utamu gani na linafaaje, kwenda kuchomwa mahindi ya kuchoma. Alafu baadaye ndipo inaachwa pale kwenye mti ikomae, na ikisha komaa mti ule utauona unaanza kunyauka. Hakuna mtu atasema nyauka, ni system.
lazima utanyaushwa kwamba wakati wako uliopewa kubeba umebeba vyema, umezalisha matunda, karibu nyumbani sasa uje ukapumzike. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Unaenda kupumzika, umenyauka, utatolewa pale, lakini kabla hujatolewa, unapotolewa pale na matunda yanatolewa, yanawekwa pembeni. Yasafirishwa yapelekwa kwenye gari. Wewe huwezi pelekwa kwenye gari. Kwanza wale bado wana uhai duniani. Kwa sababu wale bado wanaenda kuchambuliwa, ndio watakuwa chakula kwa watu wengine, watakuwa mbegu wengine. Wewe unaambiwa rudi nyumbani ukapumzike. Na mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Sasa tunafikaje hapo kama ule mwanzo tu bado tunangangana na? Hizo ni hatua za maisha yetu ya wokovu. Na sisi kanisa mahali tuliko bado tuko kule kwenye ardhi tunangangana. Tunakataa. Tumeshindikana hata kutokeza. Sasa kweli tutakuja kubeba matunda? Tutakuja kubeba matunda? Ni ngumu. Lakini neema ya Mungu itutoshe, tunataka kubeba matunda. Amina. Kwa somo hili tunataka kubeba matunda. Ndio maana tunataka Bwana tutengenezee mazingira ili tuweze kukaa katika nafasi hiyo ya mafuriko haya. Tukae hapo na tudumu hapo. Ili tusikae kwenye uharibifu. Tubebe kilicho cha thamani. Kilicho cha thamani kuliko vile vitu viharibikavyo. Tumeona Paulo alivyoona na akafanya vile. Namba 3, hawa ni watu ambaye wamegongwa muhuri. Wamegongwa muhuri. Kugongwa muhuri manake wana jina lake, yaani wamebeba jina la Yesu. Na sio kwamba wanalihitaji hilo jina tu kwa sababu zao ama kwa sababu ya kitu fulani, ili walitaje kwa sababu zao. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanalitaka jina la Yesu ili walitaje kwa ajili yao ya mambo yao. Hawa watu wamegongwa muhuri wa jina la Yesu. Kwa hiyo maisha yao yanamwakisi huyo Kristo Yesu. So namba 3, mimi lazima maisha yangu yamwakisi Kristo Yesu. Inapoonekana mahali popote wakamuone Yesu. Kama Yesu alivyosema, umeniona mimi, wasemaje nikuonyeshe Baba. Mimi ndio mwakilishi wake. Wamegongwa muhuri wa jina la Yesu. Na sio wale wenye kutaka kulitumia jina lake kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya vitu vyao. Au bado wako huku kiunoni na kurudi chini. Hao walioko juu ni wale ambao wamekubali maisha yao yawe vyovyote vile kwa ajili ya Kristo. Yaani wamekubali. Sisemi unaenda kuteseka, ila wamekubali kwamba bosi wangu ananitaka. Sasa mimi nafanya nani? Kikosa kazi ndio natakiwa inanisaidia. Watoto wangu watakulaje? Si niende tu nikalale naye, nani atajua? Kwanza mwenyewe ashaniambia tutasafiri tuende wapi? Tukafanya hiyo, hakuna mtu atajua. Atanilipia tikiti ya ndege tutaenda. Hakuna mtu atanijua kwenye hiyo nchi ama huo tena mkoa anaweza wakakujua, maana unaweza kukutana na mtu anayekujua. Atanipeleka nchi Nairobi, hakuna mtu ananijua kule. Anaenda kwenye mkutano. Nahitaji kutunza kazi yangu. Hawa wamegongwa muhuri ambao wamekuwa tayari kusema sikupi mwili wangu ukitaka nifukuze kazi. Kwamba amekuwa tayari akijua wewe kama hujageuza uso huku ushapigwa ya upande huu. Kama hujageuza uso huku ushapigwa upande huu. Unakuja kuelewa, unasikia kizunguzungu. Unalala hapo chini. Ukija kuamka uko dunia nyingine na shetani umuoni hapo. Amemaliza kazi yake ameenda. Unaanza kutafuta msaada. Jamani njooni mniokoe. Jamani nisaidieni. Naanza kupiga simu huku na kule na kule na kule. Gongwa muhuri wa Kristo Yesu uliobeba jina lake, ili utakapopita shetani aone jina la Kristo, aone jina la Bwana wa mabwana, atambue wewe ni wa nani, wewe ni mali ya nani. Usitembee na raha mbili. Atakufix, atakungojea barabarani. Ushaona ile ya hivi? Atakufanyia hivi. Utaangukia hapo. Shetani ni mkora. Na anajua mbinu zote za kuweza kumwangusha mtu na kumharibu mtu. Fanya ukae hapo, mahali ambapo pamebeba mafuriko haya.
ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ndio wanaokaa watu waliogongwa muhuri. Hapo ndipo wanapokaa wale waongozwao na Roho wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu, ndio wanakaaga hapo. Hao wanakubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wanakubali kusikia Roho anaposema, Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yao. Hawana maswali naye, ili mradi wamemhakikisha. Usitembee kwenye wokovu kwa umekaa hivi, utapasuka katikati. Kwa sababu haya na haya hayawezi kukusimamisha kwenye mkondo wa Mungu. Sana sana utakuvuta kwa shetani, maana kwake ndio kuna vishawishi. Mungu hana ushawishi, wala hatumii ushawishi hata siku moja. Yeye anagonga muhuri. Jina lake ukiwa nalo, wewe unaweza ukapita, unaweza ukaenda. So hawa wamegongwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa utaandika tu wa Korinto wa pili sura ya 1 mstari wa 22. Tena na mimi naona nitaishia hapa. Wa Korinto wa pili, na tumalizi leo hili somo. Sijui kwa nini Mungu anatuzungusha jangwani kwenye mlima Sinai. Hii ni wiki ya 3, nilijua kwamba tunamaliza, lakini naona bado tunazunguka hapo. Nafikiri kuna zaidi anataka tusikie kwa ajili ya faida yetu. Kwa hiyo itabidi tutembee naye. Wa Korinto wa pili sura ya 1 mstari wa 22 anasema, nitaanza 21. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ya Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri, akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Tumegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili tufanywe imara katika yeye. Hatuwezi kuwa imara tukiwa bado tunazurura huko pembeni. Tutafute namna gani kutengeneza maisha yetu na jinsi tutakavyoweza kukaa mahali ambapo yeye ametuweka. Roho Mtakatifu ndo amebeba muhuri na yeye ndo anatugonga. Kwa hiyo anawajua aliowagonga muhuri. Hakuna sneaking, hakuna kupenyeza. Anawajua aliowagongea muhuri, anawajua walio wake. Biblia inasema. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha, na leo tutaishia hapa. Natamani kuona neema Mungu ikitenda kazi kwetu katika jinsi ambavyo alivyokusudia. Kama Paulo aliweza kufika mahali akayaona hayo aliyoyaona, akatamani kukaa mbele za Mungu kwa jinsi hiyo ambavyo alivyotamani, nafikiri sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi, na hasa katika nyakati tunazoishi. Tunaishi nyakati ambazo zimebeba, kila mmoja anatakiwa abebe hayo matamanio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame.